Leo. Na katibu wa wizara ya uchumi wa baharini Kilifi Rahab Karisa amefariki mapema leo asubuhi baada ya kijakazi wake wa nyumbani kudaiwa kumdunga kisu na kumuua. Karisa ambaye alirejea nchini kutoka kwa safari ya kikazi nchini Italia alidungwa kisu hadi kufa nyumbani kwake eneo la Mnarani mjini Kilifi kufuatia ugomvi kuhusu madai ya kupotea kwa kiwango cha pesa kisichojulikana. Kamanda wa polisi kaunti ya Kilifi Fatuma Hadi amethibitisha kisa hicho na kuongeza kwamba kuna maafisa wa polisi tayari waliouondoa mwili wa marehemu hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti kilichopo mjini Kilifi huku uchunguzi ukianza. Hadi alisema polisi wamepata kisu kilichotumika kumdunga katibu huyo na wanaendelea kumtafuta kijakazi huyo ambaye alitoweka baada ya tukio hilo. Tutafanya mambo ambayo polisi wanafanya ambayo kwa kimombo tunasema processing of the crime scene, na kazi nyingine bado inaendelea ya uchunguzi zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye alihusika ama kama kuna mtu yote ambaye alihusika anachukuliwa hatua za kisheria. Labda ameuawa kwa njia gani? Aliuawa kwa kudungwa kisu, na bado tunaendelea na uchunguzi na tumeweza kukava kwa hiyo kifaa ambacho kisu kilitumika kwa yeye kuweza kupoteza maisha yake.